Mungu mbele, leo sasa nimerudi Ukambani. Na msisahau wenye wanatanzama hii video, niliwaambia Karen Runda tunapeleka Ukambani eh. So ukiangalia huku ni kwa prezo mwenyewe, si prezo mwingine, ni huu jamaa. I have 29 years eh, na ni kesho. Kesho ndio nitakuwa na 29 years. For now I have 28 years eh. Kesho ndio niko na birthday yangu. Na itakuwa kubwa. Jameni. So ukiangalia hapa tuko na perimeter wall eh. Na, nimemaliza molding na hapa kazi imechomoka kuchomoka. Jameni, hebu niambieni, hii perimeter wall tukipaka rangi na tutapanda tule tumiti. Unaona ukienda kule Runda Karen unaonanga tumiti tuzuri. Tunapandwa kule. Ndio nataka nipande miti mizuri hapa na maua. Huku ni kwa Prezo mwenyewe. Kabla tuende mbali, ingia hapo YouTube na jita Prezo Logistic Moldings. Subscribe my channel. Pale Facebook na jita Prezo Logistic Moldings. Pale pia niko na website na jita Prezo Logistic Moldings. Ingia pale TikTok na wachangamusha kule na jita Prezo Logistic Moldings eh. Angalia kazi yangu hapa venye imechomoka vizuri. Ukiangalia e-wall, perimeter wall, nime decorate na 1 month. Ndiyo hii itoke hivo. Ile pate nimeeka hapa. We. Kitu kali. So, ukiangalia level ya e-molding eh. Kuna skati ni ya chini. Niloeleza hapa nikawambia nitakuja nijenge kaukuta 2 feet eh. Kutoka pale chini nitachukua level na hii ukuta itakuwa imetoshana. Hapa juu nitakuja nieke sasa ready soil eh. Tupande miti na tupande nyasi kidogo. Karen Runda tunaleta Ukambani. Ukiangalia level iko sawa. Kutoka pale kolamu ya kwanza mpaka ya mwisho zote zinatoshana. Usisahau utafuta Prezo Logistic Moldings, anafanya kazi safi na kazi yetu ni countrywide. Tunaenda kila mahali. Hapa ni kwangu. Hata watu wakinipea kazi wanajua Prezo hata yeye anaendelea kujenga. Na saisi miti usisahau imepanda. Watu wa Ukambani saisi miti imepanda. Sasa tunauziwa 750 na bado nasikia next week inapanda. Jameni, lakini tutajenga, tumeamua kujenga. Kuna perimeter also, tumeingia side ya ndani. Perimeter wall tumemaliza molding, hii tunambachia. Ile imebaki ni rangi. Na saa hii mtu wa landscape ine wako site wanaendelea kufanya maneno. Tutazunguka na nyinyi kwa hii video muone venye wanaendelea. Ile imebaki hapa ni kuweka ready soil na kuanza kupanda miti na kupanda nyasi. Ukiangalia hapa tuko na mbolea. Ha? Hapa tuko na mbolea nimetoa masaini. Mtu wa landscape aliniambia nataka ile mbolea ya mbuzi. Ukambani sisi hatuna mbuzi eh. Kozi Ukambani kuna kuanga kumekauka. Lakini kuanzia next year nitatafuta mbuzi wangu hata kama ni watatu. Mimi sina mbuzi, sina ng'ombe na sina kuku. Watakuwa wanakula nini? Na mnasemanga Ukambani kumekauka. So mambo iko sawa. Hii ni mbolea ile nimeleta hapa Ukambani. Niliwaambia huku nataka kukae Runda Karen eh. Nimejipanga vizuri Prezo. Kozi kuanzia next week God willing najua mfua itaanza kunyesha. Nataka December ukifika huku kwangu nikijipika picha unasema na kweli huku ni Ukambani. Hiyo ni Runda ngani? Ni Ukambani manze. Tuzunguke. Angalia level ndio imeanza landscaping eh. Ndio naona nimekuja masaa ingine nikapata vijana wakieka level vizuri, wakieka mbolea. Nilikuwa na jamaa mwingine wa chuma. Hapa niko na underground tanga. Kuna underground tank iko hapa sasa. Nataka nikorogee Saturday eh. Ndio nikikorogea ikikauka juu tunakuja tu backfill, tuweke ready soil na tuweke mbolea tupande nyasi. Ukifika huku kutakuwa ni green. Watu wanasema kuna watu walikuwa wananiambia Prezo kweli utamaintain hiyo nyasi ama itakauka juu ya Ukambani. Ukiangalia hapa niko na underground tank na ni kubwa sana. Na kuna nyingine bado inaendelea kuchimwa kule nje. Hii maji yote nitachukua nieke hapa, hiyo nyingine kija iende kule. Hakuna siku mimi nitakoza maji na God willing nitakuja nichimbe borehole. Na nilisema kitu wa kwanza nikichimba borehole napeleka na peana maji kwa kanisa bure. Nitanunua pipe niwapelekee mpaka kwa kanisa, wao ni kufungua maji na kutumia. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai eh. Huku ni kwa Prezo. Venye tunaendelea tutakuwa tunawaleta vizuri tu one by one pole pole. Mtafute logistic awafanyie kazi mzuri. Thank you.